Wasakina peke yake. Maliza hizo pilipili. Kula. Sema mimi mwizi wa viatu naiba kila mahali. Natumwa na Fredrick, sema. Sema posi wako achukua viatu wapi? Nani wa kutuma? Felix. Felix afanya kazi wapi? Feri. Auzia viatu wapi? Ndio, anauzia. Feri. Ndiye apeleka. Changamo. Una namba zake za simu wajua kwa kichwa? Kwa kichwa sijui. Ehe. Asema, endelea. Kula, tutam sana. Kula, maliza hizo hoho. Hakuna chai hapa, maliza. Oho, sema Mungu siibi tena. Bendamu. Mungu. Mhm. Siibi. Ende, maliza hizo hoho. No. Maliza. Okay, maliza wenda. Kuna shida. Hmm? Meza. Tisikilie tamu. Viatu vya katu vya 4000 auza shilingi 500. Freddy kamwambia kwenye simu. Ehe. Maliza pilipili baba. Il faut mettre là. Comment j'ai pu me la faire passer? Mettez un bonheur comme ça. Pardon, ça m'est pas dit. Pardon. Est-ce que vous mangez? Est-ce que vous mangez? Pardon. Faut manger. À tout bout.